Sana kuchapia ni real story na nimesikia kwa msee mwingine. Eh? Ah. Wewe bana unafikiria naweza studio hapa na hizo stories za bunuasi? Ni real story bro. Kwanza kama nikusafishe hivi. Tulia, hii ni real story msee. Eh? Naona acha nikuchapie. Naona kwa ifore, eh? Kuna witch mwingine alichomwa ngo. Na kuchoma tu hivi. Kutoki ute. Ifore imeandikwa. Spirit take in a room tu, eh? Sasa kuna day yani anajiona anaweza do his spirit ati nini juu umsel alikuwa anasumbua witch alikuwa anasumbua watu wako wanatulia huko ndani sasa nile anasema ati ah cha witch anajiona ni nani sijui sasa alikuwa anataka mtoe sasa anakuja kishochoo ndani yake na huyu apendi jina yake ishautiwe sasa nile anasema yani amezoea tu kaja mti nile kwa tu jamii yani hiyo space anaona kila kitu kuchini who guard kukuja akaati akasimama tu kwa hiyo mti alikuwa akishoutshot akiruka around eh sasa ndaka mbili tu hivi vicha ni dandia kwa shingo ka dandia tu hivi walipotea since that day tawa julikani penye walienda hiyo witch pia julikani penye alienda bro mbono usitetemeke eh uchungu usichome toja juu umeshamaliza pia kuchoma nyasi. Hey, nani muoga?
have roses too. Bro, what's your story? Bro, this game. I just here. This game. Hey, bro. Which vitu gani? Leo nimempata. Leo mimi ndo king. Inaitwa ku beat someone at their own game. Nimempata. At which? Which vitu gani? Hebu kwanza nikamtafute. Kutoke huku na kuambia huku ni kubaya. Bro. Unacheka nini? Unacheka nini? Hey bro, mazo unaipa ucho story yako. Wesi ndo niliambia ulimsikia. Sikusikia kitu bro, nilikuwa na kupanga bro. Unajua vya nimeumia. Ilikuwa prank. Unaniambia mbele ya uso wangu mafi we, unaambia na. Bro, relax, ilikuwa prank. Sienda kupata tu. Bro. Sai cheka. Ati which? Which vitu gani bro? Sai cheka tu sai. Na nimekuambia usimtaje. Which? Ilikuwa real story. Which vitu gani bro? Kuna kitu nilisikia. Ndakupata tu sai wewe cheka tu sai. Unisema anga usitukangi. Sasa unalia. Hey bro. Tuenda kupata tu. Hey bro.
Ah, chana na mimi usinishike. You are ah, chana na mimi. Kwa France. Ai, black. Mimi gani to? Toka usinishike. Ah. Brabi nalia. Ume niona nikilia. Nakwambia pia nitakupata. Sai cheka. Hey, machozi. Nakupata. Bro. Sai cheka tu bona, cheka cheka. Hey, bro. Hey, bro. Ati which bro? Wende letu kumtaja kitokea hapa, utaji blame. Achana mimi. Bro. Achana mimi. Ati which? Wende kuwa dhani jokes. Which vitu gani bro? Achana mimi. Hey, bro. Ah. Hey, bro. He's a bro. Bro. Bro, Isa, bro. Bro, Isa, bro. Pole, pole. Bro, Isa. Thank you.